God because the church is here. I want to thank God because great things will happen today for the glory of God. Tutaongea kanisa. Of Kitui, pastors, I beseech you by the mercies of God, say it as it is. If the county government has failed the people of this area, leaders, I beseech you, say it as it is. I want to convey once again our heartfelt condolences to the families of those who lost their dear ones. I also want to thank the Catholic Church because immediately after this accident, and because they were the highest casualties, they lost a whole choir. I want to thank them because they organized a mass at Saint Joseph's Seminary to pray for those who left us. And today I want to thank ATG Church. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. I said I'm not just addressing this thing, I'm addressing very wa Kiso. Namshukuru Yesu ni mwokozi maishani mwangu. Basi si wa serikali tutaulizwa damu za watu ambao tulifaa kuwasaidia wasiangamie. When I say water masses, that is a marine kingdom. There are no marine altars. There are no water spirits. There is no human sacrifice. Their blood. Kuna matukio mawili hapa ambayo Mungu alizungumza kupitia kwa kinywa cha nabii Ezekieli. Akasema manchi ulipatiwa mwanadamu. Narudia tena. Dominion over the sea was given to the ends of the men and women of God. We are going to declare the divine dominion of God katika usiwa enzu river. Hoshi huu winto minaituwa ni maimu. Hoshi huu winto minaituwa ni kipochatene. Hoshi huu winto minaituwa ni majini. Hoshi huu winto minaituwa ni premature death and human sacrificer. Hoshi huu winto minaituwa ni marine altars. Why city marine altars? Why city marine altars? Mami Bwana akubariki sana. God bless you. Nani amesalia? Naona watu wamekuja kutoka kwa njia. Wewe kuja nayo. Bwana akubariki kwa jina la Yesu Kristo. Weka tu hapo, barikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Nani amesalia? Unasema ni mimi nimebaki nataka kitani na kule Nairobi tunaenda kuishi kwa manyumba zao. Ni nani mwingine anaweza kujiunga nao? Nani mwingine? Nataka tu nenene, nipewe mahali tunaweka hiyo sadaka. Apostle Nicholas. Na mtoto wake tunaenda kumlaza kesho. Watu 10. Ndio familia ya mtu wa Mungu hapa kwa hinto. Ndio. Na pastor wetu anaitwa Pastor Chris. Hata yeye aliangamia. Tulikuwa tunaruhusa. We need to sacrifice.
kama shetani anaweza akasacrifice mboma ikafungwa, watu wa Mungu lazima tu sacrifice. Nani mwingine? Tunaweka sadaka. Now. Bwana asifiwe sana.